Yeah, welcome back to the Voice of the Streets. Leo niko hapa na guests wa noma sana. Mambo? Poa poa. Jina? Balozi Okongo. Balozi Okongo. Founder Mamoshi Government. Hey, kuna gava ingine? Ziko tatu. Uh-huh. Kuna National Government, uh-huh. County Government, uh-huh. Alafu Mamoshi Government. Noma sana, noma sana. Sasa hii gava ina deal na nini na nini? Hai gavana ya wasani. Sasa kawe prezo, najua ukona kabineti yako hapo. Na kabineti nimetembea na yeye hapo. So si tunadeal na music. Uh-huh. Alafu bado si music peke. Uh-huh. Tuna machos bado. Tofauti. Tofauti huku na huko. So ni kama mnasaidia vijana hivi nini. Yeah. Tunajisaidia kwanza. Ndio muweze kureach out. Hatutaki kukairia na tunado. Hatutaki kwa wezi. Kweli. Yeah. So, hey, ni kama hii gava inafanya mambo makubwa sana. Mbaya sana, mbaya. Kabisa. Mambo. Fiti. Hey, nasikia uko kwa hii kabineti ya Mamoshi Government. Yo. Hey, jina? Farao Mkali Wao. Hey, wendi unatesa huko hawa. Mudana. Mta. Mitch Bunde, Okongo. Hey, yo. Noma sana. So, Farao ni nani? Nadili na nini? Farao sasa ni mimi. Mjamu tu Kanairo. So kwa hii gava ya Mamoshi, we una deal na nini specifically? Ama unafanya nini? Kwa hii gava ya Mamoshi, naimba one of the artists. We were made of four. Four. Uh-huh. Yeah. Tuko na Mr. Baby's Daddy, tuko na Parodi, na tuko na Osgaldo, yo. So, now big up sana. Udano. Nayo. We ni artist? Yo. Genge ama unaimba gani? Napiga genge. Genge? Yo. So tuchavye kavasa hapo. Cheki, mi ni mzingi ucheza na wakati, jubado mindo king na waruka kama kati, nipate pale umona Voice of the Street. Yo. No, asana. So, Prezo, back to you, inakuwa aje? Kufiti mbaa sana. So, we unatumia njia gani kureach out kwa vijana? So, mi natumia kureach out. As in, hii gava we unaikipa aje? Unaimaintain aje, unaikipaje ndio? Ni kuishi poa na watu, unajua. Kukatuna watu poa, kukana watu poa, umkoiria mtaa. Kukatuna watu poa, unafanya. Unajua, ukifanya kitu poa, tuna appreciate. Na wale vijana sumbua, unadeal nao aje? Wao kosagi. Na kuna tu wale, lakini unajua venye unahandle, unajua tu huyu. Huu kuna venye huu kwa tu hivi, unaona. Anasumbua. Hiyo ni fiti sana. So, unaimba ngoma gani, doba gani? Mimi ni mgenge. Mgenge? Lakini napiga zote, naweza piga trap. Uh-huh. Adi bongo, yani naweza piga tu ngoma bora, lakini sasa ile flavor yangu ni genge. Flavor yako ni genge. Uh-huh. Sawa. So, ni nini ilikuchochea sana ama ni nini ilikuinspire kuchapa genge? Juu unajua kuna mingi sana, but ukaamulia tu genge. So, genge ndo ilikuwa passion, unaona. Naifanya juu ni passion, unaona. Mm-hmm. Lakini bado naweza fanya ngoma zingine, lakini saa genge ile nilize naipenda. Ina flow hiki tu. Hadi natembea nasikia tu ile ni kitu ina flow. So, nikaa iko kwa damu hivi. Iko kwa damu. Iko kwa DNA. Kabisa. Bro, niwe ni nini iliku inspire? Jo, ilikuwa tu enye ni passion, juu ya kudu kitu. So, nilikuwa nimependaga tu jo genge, ikianzaga. Kwa ninspaiwa sana na wase wengi, wakina nini. So, alafu kuna hii notion ati wase wa genge, sijui si wazuri, nini. Wewe unasemaje kuhusu hiyo? Jo kiona kuanzia. Kuanzia hii genge jo imwok jo. Imetoa jo vijana wengi jo kwa crime jo. Ukiangalia saa hadi Oyole, Dandora, ndo zimtazili kwa zinatambulikana sana kwa ugwangi, lakini ukicheki saa hii jo. Saa hii vijana jo saa hii wamekamtuna nini?
wamekam na kuimba, vijana wengi sasa wanajituma. Oh, so ni wewe kulingana na wewe imesaidia. Imesaidia sana, imesaidia sana. Kwanza ni story ya crime jo, crime jo imepungua. Imepungua. Jo. So balozi mwenyewe, wewe unasemaje kuhusu hiyo notion? Hiyo ya genge. Eh, genge venye tu bro amesema hapo jo. Umetoa watu wengi, kuna wale wametoka, unaona? Alafu sasa wale wametoka unajua pia wana spread message fulani. Sasa unatia bidii, unatutia tu bidii tu. So ni ile message ya peace na crime kwa mtaa ipungue ama iishe. Sawa sawa. Na kuna time wasi walikuwa wanasema genge imekufa, genge imekufa. Ni ukweli? Lazima waseme ija, ija. Siyo na siza genge, siiko. Inasizwa kwa maradio na ma-TV na manini. So ijaisha, iko. Genge bado iko. Ayo ni porojo. Msee, iyo ni porojo. Una semaje? Minaza sema tuwe nyo ni porojo. Na big up sana Radio Citizen Joe kwa kucheza Kenyan music every Friday. Joe, big up Shota Boy na DJ Rao. Cutie Nation, big up. Nashukuru sana Joe kusupport Kenyan music. Yende sana. So, Cutie anafanya kazi fiti. DJ Rambo kuanza. Nashukuru sana na Shota Boy. Ama jama Joe usikio kwa Marila mbaya. Ule ni mso na mtumia ngomaka na icheza. Nayo. DJ Rambo. Anasaidia sana vijana, alafu ile moral pia. Una feel at least. Unajua pia ukifanyaga kitu niko tu pale pia una feel close up, lakini at least ukiona kuna ule msa ana appreciate. Unapata effort ya kuendelea na hiyo bit. Inakupea moral, unaamini kazi yako, effort yako. Hiyo yes, ndio. Sawa sawa. So unaonaje hii future ya genge? Future vi uko mbele vile genge itakuwa. Uko mbele ni kubaya. Jumamosi wanakaa, tunamuka la zamani aje Farao. Kweli. Tulianza nao wakakula vako. Riang ikachuna kwa speaker Kimangoto, Bash ikishika warazi wa kule Hongo. Udano. Na Fomi kijipa, mimi sikulagi hiyo ngomo. Ala. Ni one thing gani yenye mmeza taka ku change kwa genge? Asi kitu tunaweza tukikam tunakam kisisi, unaona? So sisi ngoma zetu zitakuwa unique, ile design, yani kicheki ngoma yetu itakuwa ni kani story. Hatuimbi juu ngoma imekaa hata ujaandika verse, ni ulikuwa tu mashadow kasikia rhyme ukaenda studio. So tunaandika kitu iko story. Kitu yani kitu iko. Kitu iko hivyo sasa. Sikila sango maza party, bu. Unajua kuna wasanii wanatudanganya sana kwa industry ya genge. Unapata mtu kama Meja ukipiga naye collab anakuambia venye anajua kutoa mabra nini. Lakini ukienda kwa channel yake anaimba nini? Anaimba fact, anaimba hii venye kuko, unaona? Sasa hivyo ndo tunataka sasa, tuimbe kitu hiko. So, challenges ni mob kama gani hivi? Jenye, tunaweza sema tu yenye gava ya Kenya joy support. Seme hii nini wasanii wa Kenya, so ni support kama gani hivyo unaonelea gava ikitoa hivi ikisema tu hii support itasaidia sana? Hii support tu wasanii jo kututia mashow. Fungue lockdown, utoe lockdown. So hiyo itasaidia. So ni challenge gani ingine kando na hii ya gava, ile personal ile mnapitia? Challenges ni mingi. Kaa gani? Mnajajiwa kutokana na design mnaimba. Kuna watu na wajaji. Sima vijana washaingia kwa kwa. Watu wanajuaga ukiimba wewe ni mtu wa bangi. Wewe ni mtu wa nini, unaona? So ile watu na kujaji, alafu kuna ile wafurahi. Kuna ile wafurahishi, unaona? Lakini sisi tunafurahi, unajua ule mtu akujui ndo mtu anakusupport hivi. Ule mtu anakaa naye ni mzee. Ni rare sana kusupport, unaona? Sasa mimi nasema tu ma challenges ziko, lakini lazima sisi tutapita. So community inaona kama ukianza kuimba genge, umse ameharibika, umse anapotoka, umse ako kwa bangi. Mbaya sana. So hii pia ina affect, si ndio? Ina affect, lakini si sana juu.
ile power tuko nayo tunapita na kila kitu. Kila kitu si ni mamoshi. Eh. Napenda, napenda. Fiti sana. So, ungependa kuambiaje hapo nje vijana msule msana coach nini nini? Kwanza jo my boys kwanza ningependa kuambiaje. Uh-huh. Ile kitu tunadu kwa tunayo yani focus nayo tusiluze hope. Uh-huh. Ile weke tu ile umeka focus unedai. Hope haitaikufail unaona. Safi. Wewe unaweza ambiaje yule msana coach? Mimi naweza ambia tu my youth. Crime jo si poa. Tujitume. Mboka ni mboka. Mboka ni mboka. Sawa sawa. So ulisema kwa gava mko tofauti tofauti, kuna artist, wale wasio wengine kuna wanafanya nini na nini na nini? Wale wasio wengine? Eh. Si wale wengine wana ma business tu tofauti tofauti. Kuna wenye wanafanya makaa, wanauza ma bag study. Study hapo area yetu. Hapo area yenu hapo study. Hapo. Eh. So si ufanya garbage sato. Garbage sato ile usafi. Usafi area hiyo kwanza chief huko ametu support sana sana jo. Yeah. Shukran jo chief wetu hapo. Ebu big up, big up chief, big up chief, big up hapo. Yeye ni msauji na ba. Okay, sawa, big up kwa chief. Alafu kuna wale wanauza mayai hapo area. Mayai. Bado siuza matoja, hizi ma 3D ma ninuki zidai. Uza tu bips, ndio? Kabisa kabisa. Kimoja. Sigro tu kingoma, tu gro tu kimoja. Vizuri. So ushawahi kuwa fair. Nimekulia tu mara ngapi? Mara kata. Tatu. Na mde mmoja. Tatu. Good, ushawahi kuliwa fair? Jo bana. Mara ngapi? Mara tu njana. Tena. Iza. Una feel kwa nini alikula? Na kwanza wewe si mara moja. Tatu. Issue nini? Anajua tu mademi, show inakuga tu ile tu. Shatu mado, sijui usiwezi can't, sijui nini, ma English mingi, ma nini, hivyo tu. Madema akuga na story mingi. Jo, yani, unakulewa fair tu na juma, ulimu unasema, kai, huu nikimpata huyu, lakini sasa, isha kuwa. Isha kuwa nila. Poor match, hata angekula tu fair, jo, father. Sasa wala kufa heri angekula. Heri angekula hadi fair. Poor match. I hope uko na made. Made? Uko na mask. Jo, kwanza big up sana jo. Big up. Huyo kwanza huyo ni world best jo. Mokoro kwanza jo, big up sana jo. Yeah. Mamake balozi jo. Na fregi jo toki umita mamake balozi. Mama msani. Big up. Mi lazima ni make it my mom jo proud. Sindio? Yeah. Big up jo my mom. Masiz wote, dadake balozi hapo, Magi, Mary, Junior, Ray, wote wote jo, big up sana, sindio? Kimoja. Yo, pia mina big up jo mkoro wangu jo, mamake Farao, nasizi yangu jo netuwa Zubeda, na ndugu yangu netuwa yu jo, kanka yu dano. So, ninini masaa kwa juu? Si daroroa. Ile like anajuaga tu. Kijana, but kuna ile kitu ajui. Masa ajui. Ajui vitu mingi lakini si daroroa bana. Chapa tu mbili ya. Nini masa? Masa kwanza. Masa. Cha kwanza masa ajui kunihusu ni ile design. Ai maso ukiona yose kengori, sije ngori. Okay, masa ajui kani na mama. Ajui kani na mama, ajui kami ungu. Ajui mini champion yo side. Ajamini kijana mzuri, ajamini badu. Mi joro kwa kuangu jo, anajua niko na mama. But ni nini ajui kukuzi? Ajui ni mtu wa mashada, roro wa leo. Ita hizi yote.
Ajua ni wamamosi. Ajua gijo mi upiga mashabatash jo. Na tuna zero bottle tu kenja. Hala. Yo. So msa kitaka kuwapata kitaka anataka kujua mamoshi wako wapi, nataka kufikia mamoshi, nataka kuwa support handles zenyu. Nakoga pale ID. Aha, najitaje. Mamoshi government tu kila mahali. Aha. Kila mahali Mamoshi government. YouTube Mamoshi government. Aha. So mimi naweza nipata IG kama Balozi Official. Balozi mwenyewe. Na Bruno atajisemea. Mi Instagram Bruno Weila ama Farao Mkali wao. Farao Mkali wao. Yeah. Facebook zote tu. Alafu ndio na message kwa my ex. Hebu mchapie. So mikawe ni ex. Kiona ni meka status, unajua yeah. Anakuga na bombo fulani. Ukiweka hata sistako status, asha tumemoji, yo, sijui ndo nini. So, mi tukiachana, situmeachana. Wewe kwa status viwa, pia mi nikuwe status viwa. Alafu nisikune na umorio. Wewe kana ena huko, mi nibaki huko. Kweli? Iko fiti sana. So, uko na kitu ya mwisho ungependa kusema? Kitu ya mwisho... Mimi naweza sema tu big up jumbo yote ya Mamoshi jamaa. Adika tuko hapa wote jo bado si mnaona mko well represented. Baby daddy, Parody Osgaldo, well represented Mamoshi government. Alafu mbogi zote wale wase wote wamebackyard pia ni well represented kina Sejo. Ni wa big up. Nisipowa big up jo hata. Big up Spanamrege hapo. Spanamrege. Kijana ke Judy. Kijana Madocho hapo. Bazua de Tempa, wote. Kilalo ja usenge, big up sana, Sherifu Kongo. Big up jo, big up kila mtu, si ndio? Wote. Big up Whitney hapo. Big up jo demo wangu. Sitakutaja lakini big up sana. Kabisa. Kuna mtu utaku big up. Yo. Ebu. Mimi na kwa kwanza kuna mse fulani huko ameninspire sana Joe Mutman Joe na Bobo Nyosta ni twa Steam bila huko amekan sana na vijana wake na kubig up sana Joe Steam CEO Bobo Nyosto na kubig up sana Coco Master Joe Mandugu alafu pale mtana big up Sheriff Joe Usenge alafu na big up my former school Makongeni Secondary School Udano sawa napenda hiyo. This is Voice of the Streets. Street talent hapa hivi leo kwa Mamoshi government ni serikali na serikali katika serikali yo inafanya kazi kubwa sana pale mtaani. Tunajenga uchumi. Kama hii sauti ya mtaani pia inaweza kuwaleta hapa. Yo, sini wako. Kabisa. Yo, inafanya kazi. Shukran sana. Yo.